Hii ni game nyelewa. Karibu ni kule hiyo wakati. Oh. Azo desu mwana karibu ni win. Mwana check in. Check in game. Iti mimezi mama ba. Oh, check in sim. Ba, patani yake ni sim. Mwana game. I game karibu ni win. Iti mi game. M send the kambali. Nge pikambali hata mke nyona hapa hivi na. Hata hii ni yetu nge pikambali mzee. Like you, hey. No. Adeku na eh kubeti na diva. Kubeti na diva. Mbona? Sasa tu unajua kama hujabet ndo lazima uliwe. Na ushakuliwa, sasa ndo hujajua utamu ya ubet. Sio kwa ile ngoma ya nani? Ya P Square. Eh, sikia noma. Eh? Eh! Basi. Cheza kama. Hapo sasa ndo Mwana, hapa sio kukuru, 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 sio kukuru. Hiyo sasa. Hapa kwenye shamba sio kutepa kutepa ya. Ay, mzee ndoma. Hapa kwenye kwenye suu. Mzee ndoma, hiyo kweli. Fanya hivi. Ya. Hiyo ni kali. Ya, kali, hiyo kali. Kaka, King Kaka, ngoma za King Kaka, zime kaka, kaka. Ai! Ai! Mse, nini mbaya? King Kaka, kaka, kaka. Kuna kitu mbaya? Hakuna, hakuna. Wewe, unaumia. Unaumia mtu wangu. Hakuna bro, hakuna. Hakuna. Tuweke, wewe cheza King Kaka. Zee, bana, umeumia, wewe unaumia. Kwa hizi. Tulia, tulia tu, tulia tu, tulia tu hizi. Tulia. Tulia hapo, tulia hapo. Tulia, tulia, amka tu, amka tu, amka.